Wow.
wasichana na mameka bwana eh teka hivi eh wasichana wewe safari wewe safari man alafu promise tuna kitchen mzuri eh ya watu wazi kuweka wewe Daudi mimi siwezi beba bag sawa basi nakutekia hii sawa basi ndeni sasa choma kabwana sawa eh man uko tajapa jo Sioni watu wapi nini? Sio tatu na mali hapa. Wale mwezo melo mia. Na kwa mbaba tatu na mshisho kwa na. Ndio hapo vingine ama msaidie back. Ata mas pole pole ai. Nividi mani. Mani. Ulangi na sijamkonga bro mimi masanga ndio imefika mimi nimeenda eh kwa ni serious jamani nini mnatuacha mimi masanga nimefika mimi nimeenda jamani insanga sasa hivi acha mimi nipige simu na watu nikae acha kama eh u jamaa kwa hadi na pesa eh jamaa tujishughulisha hapo hivyo Yuji. Eh, sasa hawa watu wameenda wakaniacha na nani? Sasa nenda kwa mzee principal. Yuji. Hey. Yuji. Shida. Ni ada ana message. Yuji namka, namka. Guy, nitafanya aje vipi sasa? Yuji. Ai, ni shida gani? Yuji.